Mungu anataka tuyajue, tuyafahamu, yatusaidie katika maisha yetu ya kiroho ya kila siku. Nitasoma kwa Kiswahili Samueli kwanza mlango wa 5. Neno la Mungu linasema, basi Wafilisti walikuwa wamechukua sanduku la Mungu wakaenda nalo katika Ebenezeri hata Ashdodi. Wafilisti wakalichukua sanduku la Mungu wakalitia katika nyumba ya Dagoni, wakaliweka karibu na Dagoni. Na watu wa Ashdodi walipoamka alfajiri siku ya pili, kumbe Dagoni imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana. Wakaitwa Dagoni, wakaisimamisha mahali pake tena. Hata walipoamka kesho yake asubuhi, kumbe Dagoni ilikuwa imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana, na kichwa chake Dagoni na vitanga vya mikono yake vyote viwili imekatika, ipo vipo vimelala kizingitini. Dagoni ikasalia kiwiliwili chake tu. Kwa hiyo makuhani wa Dagoni na mtu awaye yote aingiaye nyumbani mwa Dagoni hawakanyagi kizingiti cha nyumba ya Dagoni huko Ashdodi hata leo, lakini mkono wa Bwana ulikuwa mzito juu ya watu wa Ashdodi, akawaharibu akawapiga kwa majipu huko Ashdodi na mipakani mwake. Kisha hao watu wa Ashdodi walipoona ilivyokuwa, walisema, hilo sanduku la Mungu wa Israeli halitakaa kwetu, kwa maana mkono wake ni mzito juu yetu na juu ya Dagoni Mungu wetu. Basi wakawatuma watu waende kuwakusanya hao mashehe wote na Wafilisti. Wakasema, tulifanyeje sanduku la Mungu wa Israeli? Nao wakajibu, sanduku la Mungu wa Israeli na lihamishe niende Gathi. Wakalihamisha sanduku la Mungu wa Israeli. Ikawa walipokwisha lihamisha, mkono wa Bwana ulikuwa juu ya mji huo kwa kuwafadhaisha sana. Akawapiga watu wa mji, wadogo kwa wakubwa, wakapatwa na majipu. Basi wakalipeleka sanduku la Mungu mpaka Ekroni. Ikawa sanduku la Mungu lilipofika Ekroni, watu Ekroni walifanya kelele wakisema, wamelileta hilo sanduku la Mungu wa Israeli kwetu, hata kutuua sisi na watu wetu. Kwa hiyo wakatuma watu waende kuwakusanya mashehe wote wa Wafilisti, wakasema, liondoleni hilo sanduku la Mungu wa Israeli, liende tena mahali pake, ili lisituue sisi wala watu wetu, kwa sababu kulikuwa na fadhaa kubwa sana mjini mote. Mkono wa Mungu ulikuwa mzito mno huko, na wale waliokufa na wale wasiokufa walipigwa yale majibu, na kilio cha mji kikafika mbinguni. Na Bwana alibariki neno lake. Funga macho yako wakati tunapoomba. Baba wetu mtakatifu, katika jina la Yesu ninakushukuru na Baba yangu kwa ajili ya usomaji wa neno lako. Bwana, tuko mezani, tuko tayari kukula. Tunaomba kwa tupe neema ya kuweza kukula chakula hiki, maana ulisema sisi wanadamu hatutaishi kwa mkate, bali kwa kila neno tukale kinywani mwako. Ninaomba Bwana neno lako likapate kibali ndani ya mioyo yetu, ndani ya nafsi zetu na maisha yetu pia. Ninaomba neno lako likataa miguu zetu na mwangaza katika njia zetu zote. Ninaomba Bwana kufungua masikio haya, Bwana yakupate kusikia wakati unaponena. Ninajikabidhi mikononi mwako kama chombo, Baba, tumika pamoja nami. Ninashuka Yesu inuliwa mpaka mnyango mafuta kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ruhusu Roho wako Mtakatifu akatufunulie yaliyofichika na neno hili.
kwa Kristo Yesu inaomba na atashukuru. Amen. Na mtu amen. Na mboketi katika wetu wa Bwana. Asubuhi ya leo ninataka kulileta neno la Mungu kwetu. Kama kichwa cha neno la Mungu asubuhi ya leo ni kwamba Mungu anaweza kujitunza mwenyewe. God can take care of himself. Jumapili iliyopita na jumapili zingine zilizopita hizo tukio tunajifunza kuhusu kumtoa za Mungu katika dini. Na tunaendeleza ujumbe huu maana lazima tujue kiini cha maandiko haya. Maandiko yanasema kwamba tuliachia mahali ambapo ambapo Wafilisti walipopigana na Waisraeli waliweza kuchukua sanduku la agano wakalipeleka kule kwenda kwa Wafilisti. Na hapa ndio tunaona matukio ya yale ambayo yalikuwa yanatukia baada ya sanduku la agano kuchukuliwa na kupelekwa kule kwa Wafilisti. Maandiko inazungumza wazi, inasema Wafilisti walikuwa wanaabudu miungu mingi. Kwa hivyo wakati walipochukua sanduku la agano, kwao walionekana kwamba wanaongeza mungu kwa wale mungu walikuwa wanaabudu pia. Kule kwa hekalu kulikuwa na mungu ambaye anaitwa Dagoni. Dagoni kwa Wafilisti ilikuwa ni kwamba ni mungu ambaye anatoa mazao. Nafikiri mshasikia kuhusu habari za mungu wa Filisti mwingine ambaye anaitwa Baal. Inasemekana kwamba Dagoni ndiyo baba ama mzazi wa Baal. Kwa hiyo Wafilisti walikuwa mungu wa sanamu, na wakati walipochukua sanduku la agano, kwa ilionekana kama kawaida ya kwamba wanaongeza mungu kwa miungu yao ambayo wanaiabudu. Mtoto wa Mungu, nataka nikuambie kitu kimoja. Si kila kanisa unaiona ni kanisa, na si kila dini unaiona ni dini ambayo ni halisi. Dini halisi linaabudu Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Kama kuna mahali popote ambapo hauabudu Yesu Kristo ama hamtambui Yesu Kristo, basi ujue hilo sio kanisa. Jumapili iliyopita nikasema kwamba kiwango ambacho tumefika hivi leo, kuna makanisa mengine yanafaa kuitwa ikabodi, maana ndani hayo makanisa hakuna utukufu wa Mungu, lakini utukufu wa watu unawatawala. Tuliona kwamba wakati ambapo sanduku la agano lilipochukuliwa, kuna matawala ambayo yaliweza kufanyika kwa baadhi ya watu ambao walikuwa na dhamini sanduku la agano na Mungu wa mbinguni. Kwa maneno mafupi ni kwamba sanduku la agano ni
nafasi inachukua nafasi ya Mungu. Hapo tunaona kama Filisti alivyochukua sanduku la agano. Maandiko yanasema kwamba walimpeleka sanduku la agano katika hekalu la Dagoni. Huko katika hekalu la Dagoni ni mahali ambapo Filisti walipoabudu Mungu wao. Na kumbuka Dagoni hakuwa Mungu kweli. Alikuwa katikati ya miungu iliyotengenezwa kwa mikono ya wanadamu. Lakini asubuhi leo nataka nikurudi nikufundishe na nikwambie Mungu pekee anaweza kujitunza pasipo sisi wenyewe. Kwa hivyo wakati unapotumikia Mungu lazima tufahamu kwamba ni kwa neema, lakini Mungu hahitaji sisi. Ni sisi tunahitaji Jehova. Nitayarisha na mtoa kwamba haujafanyia Mungu fedha kukuja kanisani, lakini ni wewe ambao unahitaji fedha mbinguni. Ukishatambua hivyo, utapatia Mungu nafasi yake katika maisha yako. Utapatia Mungu mbinguni nafasi yake katika moyo wako. Maana utakuwa umemdhamini na umempatia dhamana ya hali ya juu katika maisha yako. Jambo la kwanza nilipojifunza katika haya mambo yote ni kwamba Mungu ni Mungu, ni Bwana wa mbingu na nchi. Alipopewa habari ya kwamba sanduku la agano limechukuliwa, yeye
katika Samaria kwa Yohana mlango 4, maandiko yanasema akaambia mama wa Samaria, "Yatenda situ zaja na situ sana hii ambao waabudu hadiso mambo, hawata maabudu katika milima hii, lakini watamaabudu katika kweli na katika roho." Hata kusema Mungu hawezi kufuiliwa kwa mahali pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu wa ukoo na kijamii ambaye anaweza kutoa ndani ya ukoo. Ni Mungu wa kiliki ya kijamii ambaye anaweza kutoa kwa boma lenu. Lakini Mungu wa mbinguni hawezi kufuiliwa mahali pamoja. Yeye yuko kila mahali. Kitu tunayoabudu hapa ndivyo Amerika na maabudu. Kitu tunayoita hapa hata kama Israeli na mweka na yeye anasikia. Kuna mabilioni mengi katika dunia hii, lakini Bwana Jehova anasikizanga kila mmoja. Kama sikiona ni kana kama tunaongea wengi, lakini sikio la Mungu sio kama sikio lako, ni sikio la Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Nikagundua tena Mungu wetu hashtuki na competition. Mungu wetu hashtuki na mashindano. Wakati sanduku lilipopelekwa katika madhabahu haya, unajua kwa maneno mengine wao walikuwa nasema Waefilisti katika kile zao walikuwa wanaona kwamba tumeleta Mungu wa Israeli, tunataka bishane na Mungu wetu. Maana hapo katika madhabahu yao kulikuwa na dagoni na wakaweka sanduku la agano pale. Kwa hivyo walipoleta ile sanduku pale, kwa maneno yao walitania kwamba wanaleta Mungu wa Israeli kusudi aweze kushindana na Mungu wao wa Filisti ambaye ni dagoni. Lakini hiyo pekee pia halikumshitua Jehova, maana Mungu pia haogopi mashindano. Kuna watu wanadhania wanashindana na Mungu, lakini hawawezi. Nataka niambie mtoto wa Mungu, Mungu ni mshindi kwanza ujue hivyo. Asoma kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo, utagundua kwamba hakuna siku ambayo Mungu alishinda. Siku zote aliinua vita kupigana, mwisho wa vita alishindana. Mungu hawezi kuanzisha kitu ambacho hawezi kukamilisha. Jehova huanzisha kitu ambacho mwenyewe atakikamilisha. Tunaona kama walipompeleka walipoweka sanduku pale, hawakuliona basi. Tunapata mtu ambaye atashindana na Mungu wetu, na hapo tutajua kwamba ni nani ambaye anaweza kushinda. Kwa maneno mengine ni kwamba walipowashinda wana wa Israeli na kuwa wa askari 10,000 tena wakashindana mara ya pili wakaua askari 30,000, waliona hata Mungu wao tunaweza kubishana naye. Nataka nikwambie, unaweza kubishana na Mungu wa nyumbani kwenu, unaweza kubishana na Mungu wa taifa la Kenya, unaweza kubishana na Mungu wa dunia hii, lakini unaweza kubishana na Mungu wa mbinguni. Maana yeye ana nguvu zote, yeye aliumba vitu vyote. Hata hiyo Mungu ambaye alikuwa anasema na kubishana naye, yule aliyetengeneza, basi ni Mungu wa mbinguni aliyemuumba huyo aliyetengeneza mbingu hiyo. Kwa hiyo mtoto wa Mungu anataka ujue, hawezi kukashindana na Mungu. Ninajua hata kuna watu wengine hapa na wananisikiza leo, kuna watu hapa wanashindanaga pamoja na Jehova. Nataka nikuambia, hauwezi kushindana na Mungu. Kitu ambacho nitatia ndani ya moyo wako asubuhi leo ni kwamba mtoto wa Mungu hata kushindana na Mungu, kisalimu mikononi mwa Jehova, hata Mungu akushindanie. Baba akisema fanya hivi, wewe pia haraka fanya hivyo, kwa sababu hawezi kushindana na Jehova. Ukijaribu kushindana na Mungu ni ndio utashindwa. Kumbuka kwamba wewe ni mdogo naye ni mfupi.
nasema kwamba maandiki nasema kwamba we know that an idol is nothing at all in the world and there's no God but God. There's no God but God. So as much as unachukua Mungu wako na unachukua Mungu wa mbinguni unaweka pamoja, nataka nikwambie hakuna Mungu wawili, lakini hao ni Mungu, lakini Mungu anasema kwa mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kule kwetu mahali nilikotoka, pengine kutoka huko, kuna Mungu ameinuka huko wengi, wanaoa wanawake wengi, wengine wakakufa au wakifufuka, lakini bado anajiitanga Mungu. Lakini kuna mmoja tu ninajua, alipoenda chini alifufuka na yuko hai anaishi leo, na hata akuona. Na mwingine alioa bibi hapa kama mimi tu anajua Mungu. Wakati mwingine tumia akili zako ukatambua Mungu ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Namba tu, God is not some but he on your hands. Acts of Apostles chapter 17. Mungu hatumikiwi na mikono ya wanadamu. Mungu hatumikiwi na mikono ya wanadamu. Matendo ya Mitume mlango 17 mstari 25. Biblia inasema, he is not served by human hands as if he needed anything, because he himself gave all men life and bread and everything else. Mungu hatumikiwi na mikono ya wanadamu. Wakati hawa jamaa walipochukua, walidhani kwamba basi wakati wanampeleka katika hekalu la Dagoni, basi wao watakuwa mikono ambayo itatumika kusaidia Mungu kazi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa maana Dagoni hakuwa anaongea, na nataka ujue vile miungu inafanya kazi. Miungu haiongeani. Kumbuka wakati ambapo Elisha alipopanda katika mlima Karmeli, aliambia manabii, iteni Mungu wenu. Wakaita, hawakusikia Mungu. Wakaita, hawakusikia Mungu. Lakini wakati Elisha alipotengeneza madhabahu, Mungu wa mbinguni akaongea. Maana ni nini? Nataka niwaambie mtoto wa Mungu, mtoto wa Mungu, ya kwamba Mungu hatumikiwi na mikono ya binadamu. Na tena Mungu hana hitaji lolote ambalo wewe unaweza kupatia. Kama hili utazalipata siku ya leo, mtoto wa Mungu utasaidika katika maisha yako yote. Kama kuna mtu anayehitaji Mungu ni wewe na mimi. Kama kuna mtu ambaye anahitaji msaada ni wewe na mimi. Lakini Mungu hahitaji msaada wako. Kwa maana Mungu ndiye mpeana uzima. Mungu ndiye mpeana kila kitu unachohitaji maishani mwako. Kwa hiyo Mungu hahitaji chochote kutoka kwako. Mungu hahitaji mtu yeyote kumlinda. Maana maandiki nasema katika Zaburi 127, baba asipolinda basi na walindao wafanya kazi bure. Kuna watu hapa mjini wameajiri watu wa kuwalinda. Ukienda kwa geti hata maandiko mbakani, wameandika askari rungu yuko pale. Na askari rungu wakati ameona tajiri analala, pia askari rungu unao. Kwa sababu ni usingizi. Usingizi upende usipende, kama ni manara utalala. Lakini hapa tunaona kwamba kuna watu wanafikiria kwamba wanaweza kumlinda Mungu. Wanaweza kumlinda Mungu. Wanaweza kumlinda Mungu. Lakini hauwezi. Mungu halindi na mikono ya wanadamu. In fact, Mungu analinda wanadamu. Wakati ambapo sanduku lilipochukuliwa kule nyuma, wange sehemu ilikuwa inafikia. Sasa ikiwa sanduku la agano limechukuliwa katika madhabahu yetu kule, kulikuwa na makuhani ambao walikuwa wanawasha moto kwa madhabahu na walikuwa wanaishi kwa madhabahu. Waisraeli wakashangaa, now who is going to take care of the ark? Who is going to tend the temple now? And who will light the candle on the altar? Because they believe Mungu, kwa maana walidhania ya kwamba Mungu anahitaji mtu atakayemtunza.
Mtoto wa Mungu, Mungu anaweza jitunza mwenyewe. Hata uje hapa ukose kuja hapa, Mungu anaweza kujitunza mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna leo mimi nasema, you have not done any favor to God by coming today. There's no favor. You have never done any favor to God by coming, by attending the service of today. It is you who need God. Na nataka nisaidie mtu leo. Ya kwamba kuna watu tumezoea sana. Tunaona kwenda kwa ibada ni kama kitu cha kawaida. Tunaona kwenda kwa ibada ni mzao wa kawaida. Yaani kwetu kwenda kanisani ni kama tu for the sake of formality. I want to tell you today, change that mindset from today. Change that mindset from today. Hii mambo ya kufanya vitu kwa sababu tulipata wengine wanafanya, basi tunafanya. Nataka nikuambie kwamba hautasaidika katika maisha yako yote. Biblia inasema kwamba God is a rewarder of those who seek him diligently. Wewe hauna bidii hata kuja kanisani. Hauna bidii. When you say we meet at 10, unakuja saa 5 na nusu. Ukisema tukutane saa 3, unakuja saa 4 na nusu. Because hauna bidii ya kutafuta vitu vya Mungu. But tunataka huyo Mungu akusaidie. Let me tell you something today. You are not doing any favor by coming to church for today. May you change your mindset for today in Jesus' name. Amen. May you change your mindset today from Jesus' name. Amen. Another thing, God does not need us to protect himself. Mungu haitaji sisi ni posa tukamtunze. Mungu haitaji sisi ni posa tukamtunze. Maandiko yanasema kwamba wakati sanduku lilikuwa pale, siku ya kwanza asubuhi, wafilisti walipoamka kwenda katika hekalu, wakapata kwamba Dagoni ameanguka chini. Anaanguka chini kuonyesha ishara ya kwamba hakuna miungu mingine ambayo inaweza simama mbele za Jehova. Kwa maana kichwa cha Dagoni kilikuwa kinaanguka chini. Na hapo tutaona kwamba walipotazama wakaona Dagoni anaanguka chini kama alama ya kuabudu Mungu. Mstari wa tatu, hiyo ilikuwa alama ya kuonyesha kwamba ana hata huyo Dagoni inafika mahali lazima amwabudu Mungu. Maana maandiko yanasema, na kila ulimi utakiri na kila goti litakunjwa kusema kwamba yeye ni Bwana. Nataka nikuambie kwamba hata kama ukataaji kupiga magoti yako, hata kama ukitaki kusema kinyota, lakini sema siku ipo, siku yaja ambayo kila kinywa kitakiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Na hili upende usipende, Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kuna mabwana wengine wametokea waliongea vizuri, lakini Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Dagoni akainama, alama ya kuonyesha kwamba anaabudu Mungu wa mbinguni. Inapenda vastrivi linasema Vatiri inasema hivi ya kwamba na watu wa Ashdodi walipoamka alfajiri ya pili, kumbe Dagoni inaanguka chini kifudifudi. Hakuna siku tumesikia Mungu wa mbinguni ameanguka. Kwa hivyo kama umekaa hapa na pengine unabaki unazidi kuamini miungu ya kule nyumbani, nataka nikwambie kwamba kuna Mungu mbinguni ambaye hawezi kuanguka chini. Lakini miungu mingine yote lazima itanyenyekea kuabudu Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuna kanisa ambalo ni la waungwana. Kanisa la waungwana. Watu wanaingia mjini hata waweze pigia Mungu magoti, mpaka walazimishe wapige magoti kuomba. Kuna wakati ambapo kanisa mtu angeingia hakuwa naambiwa chochote, kwa sababu alijua alikuja kuabudu nani. Sometimes I wonder, am I in a church ama niko kwa chama? Because we have to realize that when we are before the Lord, lazima kuna vitu ambavyo tutavifanya visivyo vya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. People come to church today, they talk and they want. Watu wanakuja
kanisani wanafanya vile wanavyopenda, wanavaa vile wanavyopenda. And they say they are going to worship the God of heaven. My children, I want to tell you today, you must change your mindset from today in Jesus' name. God does not need us to defend himself. Biblia inasema, God is a mighty man of war. Wakati walipompeleka kwamba huko, Waisraeli nyuma walikuwa wanashtuka akasema, huyo jamaa, kama ile sanduku limepelekwa kule, sasa hawa jamaa, ni nani atakayelinda sanduku letu? Ndio nasema kwamba Mungu hahitaji mtu yeyote ndio posa akaweze kujidefend himself. He is called a mighty man of war because he is able to fight his own wars. Mungu hahitaji mtu yeyote kumsaidia kupigana vita vyake. Mungu hupigana vita pasipo usaidizi wa mtu yeyote. Utagundua kwamba siku moja aliambia Musa, panda mlimani uinua mikono yako, wewe pamoja na Haruni pamoja na Huru. Lakini naye Yoshua akaenda bondeni, akaenda kupigana vita. Na cha ajabu kilichofanyika ni kwamba upande wa Israeli kulikuwa na mwangaza, lakini upande wa Wafilisti kulikuwa kuna giza. Kumaanisha nini? Waisraeli mpaka wangelishinda vita kabla giza halijafika, kwa sababu Mungu anajua kupigana vita vyake. Hahitaji wewe kupigana kumpigania, haustahili kumpigania Mungu. Mungu hupigana vita vyake. Kuna watu sasa hivi wanasema, wacha niweke haya malango chini ndio ujue kwamba mimi ni nani. Nataka kusema kwamba mtu akikupiga haufai kumpiga tena. Chukua amri ya Yesu aliposema, akigonga upande huu pate upande mwingine akagonga pia. Hiyo utaitwa Mkristo uliye halisi. Sio mtu akikutupia maneno na wewe unamtupia maneno. Acha Mungu mwenyewe atupiganie. Bwana Yesu asifiwe. Pengine uko ndani ya huduma, na ndani ya huduma hii kuna watu ambao wanakupiga, kuna watu ambao wanakuongea vibaya. Haustahili kuongea kwa mtu mbaya tena. Usilipishe mabaya kwa mabaya. Sio Mungu ambaye anataka sisi tulipishe mabaya kwa mabaya, lakini yeye mwenyewe hujilipishia kisasi. Tusichukue nafasi ya Mungu kuhukumu watu wengine. Tusichukue nafasi ya Mungu kuwapiga watu wengine, lakini acha Mungu mwenyewe achipiganie. Number 3. God will judge the world with justice. God will judge the world with justice. Mungu atahukumu ulimwengu kwa haki. It doesn't matter, lakini Mungu atahukumu ulimwengu kwa haki. Mungu aliporuhusu, na nisema rudia, na nasisitiza, anasema Mungu aliruhusu Wafilisti wachukue sanduku la agano ili kwamba akawatii adabu wana wa Israeli. Reason is that wana wa Israeli walikamini sanduku la agano kuliko kudhamini mwenye ambaye alilete sanduku la agano. Don't you think that's what we are doing in church today? Tunaamini katika uponyaji sana, lakini hatuamini katika uponyaji mwenyewe. Tunaamini katika kubarikiwa sana, lakini hatuamini katika yule anayebariki. Bwana Yesu asifiwe. Tunaamini katika kupata kazi sana, lakini hatujaamini anapeana kazi. Kwa hiyo hawa ambao waliamini zaidi sanduku lile ambalo lilipewa na Mungu, lakini hawakutaka kuamini Mungu ambaye alipeana sanduku. Lazima hapo tuwe na tofauti. Mungu akaruhusu sanduku lichukuliwe kuwatia wana zeri adhabu. Wakati mwingine watoto wa Mungu, kuna vitu ambavyo Mungu tunyang'anya kimakusudi, si kwa sababu anatuchukia, ni kwa sababu yeye ni Baba na kuna njia ambayo ataitumia ukarudi kwake. Kuna watu saa hii mnaona mzee ana kazi zenu. Mzee ana kazi. Hata utaki kuamka kwenda kazi. Utaki kuamka kwenda kufanya kazi na bidii. Na uliomba hiyo kazi hadi ikapatikana. Sasa unafika kazi, unaanza kuwa mzembe. Mungu akakupa biashara, unakuwa mzembe. Kufika kazini unakosa kuwa mwaminifu. Vitu za wenyewe hauwezi kuvitunza, unaharibu, unaipa.
Mungu atachukua hiyo kazi. Na haichukui kukutesa, anaichukua kukutia adhabu. Ndio siku nyingine utakapokosa kazi, utafika hapo useme, Mungu mara hii ninataka sasa ni uaminifu, hapo ndio Mungu atakupatia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Wengine mnacheza na ndoa zenu. Mungu amekupa mume, hujui kutunza mume. Mungu amekupa mke, hujui kutunza mke. Na kuna watu huko nje wanalia usiku na mchana, anataka mume, anataka mke. Na wewe una mume hamtunzi. Nasema kuanzia leo, shika sana ulicho nacho, kitunze vizuri, maana kitoka kwa Jehova. Siku moja utanyang'anywa, utalia kama wale wengine wanalia. Usifike kiwango cha kulia, lakini nakuombea katika jina la Yesu. Mungu akusimamishe. Tunaona kwamba katika
sheria kumi ambazo Mungu alipatia Musa katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 3. Mungu alisema kwamba you shall not have any other god. God will not share his glory with any other god. Mungu alisema hamtakuwa na Mungu mwingine tena. Kwa hiyo hata kama kuna watu wanaabudu Mungu, wasienende na kuabudu Mungu kwa sababu Mungu alikataa. Kwa sababu Mungu hawezi kuabudu, hawezi kushiriki utukufu wake na mtu mwingine. Hawa Wafilisti walikosa mahali wangelibarikiwa. Maana walingelifungua sanduku la agano, walingelipata hii sheria inayosema mtu asijue asiabudu miungu mingine. Lakini kwa sababu hawakufungua sanduku la agano wakasoma ile amri kumi ya Mungu, basi walipoteza mahali ambapo wangelibarikiwa. Na nataka nikwambie kama wangelisoma na wakaweza kuwa wakataa miungu mingine, wakaweza kuabudu Mungu wa mbinguni, Mungu angeliwasamehe. Tunaona kwamba kwa sababu hiyo Mungu aliweza kuwaadhibu. Hapa ndipo tunapata kwamba walipompeleka kule Ashdodi, Biblia inasema kwamba watu wa Ashdodi Mungu aliweza kuwapiga kwa majivu kwa sababu wao walikuwa wanaabudu miungu mingine. Wakati watu wa Ashdodi walipolia kilio sana, wakasema kwamba huyu Mungu naondolewa hapa kwa sababu mkono wake mkuu umekuwa mzito juu yetu. Wakatoa huyo Mungu, wakatoa sanduku la agano kutoka kule Ashdodi, wakalipeleka